anang'ang'ana kabisa ili angalau waweze kupata kitu, na wanaingia pale hatari kunga goli kwa njia taratibu sana kijana huyu. Pata nafasi na ameweza kutulia vema, aliweza kuiba nyuma ya wale mabeki na akaweza kumaliza ile mpira kwa utulivu sana. Aliweza kumaliza kwa utulivu sana na kufanya mambo kuwa ndio hayo, funga goli la pili kijana huyo Omolo. Mashabiki wa timu ya Wazito pale wanafurahia ndio jinsi ambavyo pasi imetoka, jinsi ambavyo imeweza kupikwa. Ouna naye shinikizo linapungua sasa hivi, anajua fika kwamba tayari kashapata kile kitu. Pasi ilikuwa nzuri kupata vema na kijana huyu jezi 32 mgongoni fanya mambo yake bila kupoteza muda, asema kwamba ndio huyu Ayako Kennedy, funga goli lake la saba la msimu wa Ayako Kennedy.